Next on stage, huyu ni Bob Kichwangumu. Umesikia ati wewe ndio master wa Mchongoano. Unataka challenge? Katambe, ukinishinda na kutambua. Uko na masikio kubadi, unasikia maembe sikiva. Jesus! Wewe ni mkonda hadi ukivaa suti ya green unakaa bamba ya 20. Jesus! Wewe ni mzadi ukikohoa huwa maana zinamwagika nje. Jesus! Asikia wewe ni mkonda hadi una sweat vumbi. Jesus! Wewe ni mfupi hadi kichwa yako inanuka rangi ya viatu. Jesus! Uko na lips kubwa hadi unaongea ngai ni capital letters. Wani basi hadi unatoa fingerprint zako kwa makao. Jesus! Kuna kichwa ndogo hadi ukifikiria una vibrate. Jesus! Wani mjinga hadi unadhani ya sandpaper ni mapia desert. Hey! Hadi umepata fomu ya mazishi. Hadi ni hata kuna ina yako. Hey! Enda waambia master wa Mchongoano na jeshi yake atapita hapo jioni. Foto. Hey, bro, mbono na bo, una manyama kama kanono. Mbono na do, mbono na bo, mbono na do, mbono na bo, mbono na do, mbono na bo.